William Ruto, nikiongea kutoka bunge la Manyata nikiwa na akili timamu na sijapungukiwa, mimi naongea mbele ya Wakenya na mbele ya umati wa watu. William Ruto, wengine wameanza kumzivu ati amekuwa kama pamba. Sijui hao watu ni kama umbo mtu wenye wanasibu William Ruto. William Ruto ni mtu ametesa wa Kenya, ni mtu ambaye amedhuruma wa Kenya, lakini sahi watu wengine wanamzivu ati amekuwa pamba. Sahi watu wamehangaika, watu wako na shida, watu wanatafuta usaidizi, hakuna usaidizi wanapata. Mimi nataka kuambia ndugu yangu Kalonzo Musyoka, Steven Kalonzo Musyoka, wewe umekaa kama yatima, umeachwa peke yako Martha Karua, na upande mwingine kuna Edwin Sifuna, wale ambao wanatetea wanyonge. Mimi nawaambia simama imara, msikuwe na wasiwasi, tuko nyuma yenu. Hata ingawa wengine wameolewa na UDA, sisi tuko nyuma yenu. Wengine wanapatiwa mavuva ambayo iko na kanyama kadogo, wanakimbia, wanang'ang'ana, wameanza kubaka huyo mavuta, wanasema ati amekuwa kama pamba. Sijui ni wakati gani William Ruto amekuwa pamba. Sasa hao watu wamekula nini? Wamepewa nini? Wanaanza kuzivu, huyo kiongozi. Sivi ni Kalonzo Musyoka, simama imara. Walikuwa na kutuuzi ati wewe ni watermeloni, walikuwa na kutuuzi mambo mabaya mabaya, lakini mimi naona wewe ndio uko na msimamo kali. Wewe uko na msimamo kali. Mimi nataka uangalize wale viongozi ambao wako kwa opposition. Wewe ndio utakuwa kiongozi wa opposition. Wewe utakuwa nafasi ya Raila Amolo Odinga, kwa sababu Raila Amolo Odinga ametuuza. Raila Amolo Odinga umetuuza, mzee umetuuza. Na mimi nilikuwa nakuwa nilikuwa nyuma yako, lakini saa hii hakuna siku nitaweza kukufuata Raila Amolo Odinga vile umetuanguza. Unaingia kwa serikali kwa nini? Na wewe ndio ulikuwa unakosoa serikali, walikuwa nakutusi mambo mabaya mabaya na hiyo kiti William Ruto alichukua, tunajua hiyo kiti ilikuwa yako, na saa hii William Ruto amekumeza kwa sababu ya hiyo kiti ya AU. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga, ndugu yangu, nimesikia hapa Bugina anasimama. Wacha nikuambie Raila Amolo Odinga, ile hadi ambaye uliahidia wa Kisii, mimi nataka ile wakati ulikuwa unaongea Fred Matiang'i utamuunga mkono raundi hii, hata ikifika 2027, mimi nataka useme hiyo chambo yenye ulikuwa unasema wapadule, ulikuwa unasema Matiang'i, Fred Matiang'i umuunge mkono. Hakuna tena wakati mwingine tunaweza tena kurudi kwa Wajaruo, bwana Wajaruo. Saa hii ni upande wa Wakisii ndio tunataka mtuunge mkono, kwa sababu tumekufa na nyinyi miaka mingi, kila wakati tuko nyuma yenu na hakuna jambo mnafanya. Wewe unatuanguza, unaenda unadanganywa, unaenda unabewa pesa, unaenda unaacha, unasema hapana, wacha tu niaje. Kiti yako kabisa inaonekana mpaka unatoa machozi mzee, lakini saa hii umetuanguza, unaingia kwa serikali. Kwa nini unaingia kwa serikali? Ni nani atatutetea? Lakini mimi nataka Steven Kalonzo Musyoka apiganie hiyo kiti kama akiwa kwa opposition. Na wewe upongeze Fred Matiang'i, na Fred Matiang'i achukue na yeye kutoka Nyanza. Hatuwezi kila wakati upande wa Wajaruo ndio tunatoka. Kwani sisi wa Kisii? Kwani sisi hatukuzaliwa? Sisi hakuna. Kwani sisi hatuna viongozi? Hata sisi tuko na viongozi. Hata sisi tunataka jamii ya Mjaruo atupee mkono. Raila Amolo Odinga, usipotupea mkono nitakumbuka ile yenye ulifanyia Nyachae, ile ulifanyia Simeon Nyachae, kwa sababu Simeon Nyachae alisimama ukaunga Mkikuyu mkono, ukamuinua mkono juu, ukasema tosha, ukatupa Nyachae. Lakini wacha nikuambie, 2027 usipounga Mkisii, hivyo nitajua wewe uko na Kabila.
Wewe una ukabila, uko na ukabila mbaya sana. Usipounga mkisi. Nakwambia Raila Amolo Odinga. Wewe ni mzee ambaye tumekufa na wewe muda mrefu. Kutoka Nyanza. Sisi hatubagui ati wewe ni mjaruo. Sisi ndio tunasema sisi ni jamii ambayo tumetoka Nyanza. Sisi hatuwezi sema ati wewe ni mjaruo, ati wewe ni nini. Tunasema nyinyi ni madugu. Lakini tunasema ukirudiza mkono kwa mkisi utarudiza kwa Fred Matiang'i. Usirudia ile kitu ulifanyia Nyachae, Simon Nyachae, uliruka Nyachae ukasaboti mjaruo mkikuyu. Baadaye mkikuyu akakutuba. Na baba yako wakati mwingine alisaboti Kenyatta. Baadaye wajaruo waliangamia wengi wakati wa Kenyatta. Ukafikiria unamsikiria ni mtu mzuri, baadaye akakutuba. Nyinyi mnapenda wale ambao mnafuata na baadaye wanawatuba. Lakini yule ambaye anakufa na nyinyi amtaki. Raila Amolo Odinga. Mimi naomba Mungu akikujalia upate hiyo kiti ya AU itakuwa mzuri. Lakini ukianguka hiyo itakuwa bahati mbaya kwako. Hiyo inamaanisha hukukuwa na baraka hata kwa baba yako. Ni kama baba yako alikurani usipopata hiyo kiti. Usishike mkono mtu fulani na baadaye hiyo baraka inatoka kwako. Hiyo sio mzuri. Nataka kuambia jamii yetu ya Wakisi akiongoza na Simbarati. Simbarati, mnaona jenye inatendeka vile mnafuata hiyo mzee. Na huko Kisi hakuna kiti vile hiyo serikali walitengeneza, ati kiti moja mkisi anapewa, ati education hakuna kiti ingine. Unajua wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta alipeana Wakisi viti mingi, hakukuwa na ubaguzi, hakukuwa na ukabila. Lakini William Ruto anapeana moja. Ni kama sisi ni kama yatima. Hata hiyo kiti hatutaki. Sisi sio watu ambao tuko ni umaskini, tuko na umaskini ama tunaombaomba. Umpe kabila zingine. Kama mtaki mpe kabila zingine. Na sisi Mungu atatupigania. Naambia Wakisi wenzangu, mkuwe kitu kimoja, mtengeneze chama. Kama ile Nyachae alitengeneza Ford Kenya. Ikuwe nyumba yetu yenye hata tunakimbilia. Kwa sababu naona Raila tulikuwa tunafikiria sisi ni watu kutoka Nyanza, tuko kitu kimoja. Ameolewa na UDA. ODM imeolewa na UDA. Mimi naambia Wakisi wenzangu, mtengeneze chama ambayo ni strong, ambayo inaunganisha Wakisi wote. Kama ile wakati Nyachae aliunganisha Wakisi, tukue kitu kimoja. Kama ni tunakuja hivi pamoja, tunakuja tukiwa pamoja. Sio ati ni mtu mmoja anaonekana Simbarati akiwa mbele yetu. Simbarati, ambia wao Wakisi wa Nyamira, kama Amos Nyaribo ambaye amerara ni governor, achafanya kitu. Governor Nyaribo ni mtu ambaye aliingia kwa hiyo kiti, ambaye alipata kiti ya ndoto. Aliingia kwa hiyo kiti, anabora mali ya wananchi. Wananchi wakiuliza, anatuma maaskari wanaumiza watu. Amos Nyaribo, ndugu yangu, umeona vile Sagini alimaliza wakati alikuwa MB. Waangalie vizuri. Na wewe kama unataka ukue kama Sagini na wale viongozi ambao walimaliza vibaya, watoto wao wakakuwa na rana, wakauza masamba, wakakuwa na zidi mpaka saa hii. Saa hii familia ya Sagini huwezi jua ni watu ambao walikuwa kwa uongozi. Saa hii ni umaskini mbaya sana. Amos Nyaribo, hiyo tabia uko nayo sio tabia mzuri. Kwa sababu mimi nakuonya kutoka Nakuru County. Nakuonya kama Mkisi. Unajua nikitoka hapa Nakuru, huko ndio nyumbani, ndio base. Huko ndio mimi naenda nyumbani. Hakuna mtu anaweza niuliza kwa sababu mimi ni mzaliwa wa Nyamira. Lazima tukwambie ukweli. Ufanye mazuri, ufanye maendeleo. Si ati ukalie kiti ambao unaturumu wengine. Wakisi kuwa kitu kimoja, muungane pamoja, mtengeneze Nyamira na Kisii County. Kwa sababu Wakisi sio watu ambaye wako kama kabila zingine. Sisi ni watu, ukiona Mkisi anakaa mahali anafanya biashara yake, ana maneno mingi, ni mtu anajipigania. Mkisi akiwa mahali anaenda kama ni ukulima, anafanya mambo yake, ana maneno mingi. Mkisi ni mtu anajipigania. Si ati ya mtu ambaye anakaa kistarehe, ni mtu anapiga kiatu rangi. Ni mtu anafikiria kwa umbali. Mkisi ni mtu ambaye ni mwerevu. Ana mambo mingi sana. Ama ana uchochezi, ana vitina, ana mambo mingi. Hata hiyo uongozi yenye mnapigania Wakisi tu, ni Mungu tu anaweza fungua njia, aweke Mkisi afanye kazi mzuri. Bila Fred Matiang'i alifanya,
vile chief tas ndio msa alifanya. Walifanya kazi mzuri. Najua mkisia kiwa mahali akiweka kazi anafanya kazi vizuri. Abendelee upande moja, ati akalia upande moja, anakuwa neutral. Anafaa anachapa ni mchapa kazi. Nawaambia Wakenya wenzangu, hii serikali, serikali mimi naona imeteka Azimio. Nusu ya Azimio imewateka. Lakini saa hii wale ambao watabaki ndio Mungu atapigania na Gen Z. Gen Z unajua walipigania demokrasia. Walikuwa nataka demokrasia ikue kama ni uongozi ikue mzuri. Lakini Azimio iliteka advantage ya kunyakua viti. Kwani nini Azimio? Nini akili zenu ni mzuri? Kwani Gen Z walipigania nyinyi ili mpate viti? Na hao watoto wenye mnatarao wenye walikufa, kwa nini hata kijana mmoja hata vijana watatu wawako kwa hiyo serikali? Kwani nyinyi nyinyi ndio mlipigania mwingie kwa hiyo serikali? Hao watoto wenye walikufa hao watoto wenye walikufa, kwani wao, kwani wao sio binadamu? Kwa nini hawange watafutia mahali wafanye kazi kama hao viongozi wengine? Kwani nyinyi Azimio mlikuwa mnasimama hivi kama masemi, kama nyang'au ambayo ilikuwa inategea nyama alafu inyakuwa hiyo nyama? Azimio, Azimio nimekasirika na nyinyi kabisa, watu wa Azimio, watu wa Azimio nimekasirika nyinyi sana sana. Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga umetuanguza ndugu yangu. Hata ingawa watu wengine wanasibu ati wewe ni mweupe kama pamba, wewe sio mweupe, wewe ni mweusi kabisa, wewe ni mweusi kabisa. Siwezi kukuambia wewe ni mweusi kabisa. Wewe ni mweusi kabisa, Raila Amolo Odinga umeniangusa. Asante sana Wakenya wenzangu, 2027 tukue kitu kimoja, tupiganie wale ambao wanafanya mambo mazuri. Hatutaki hao wakora wenye wanatuhudi, wenye wanatuchafua roho zetu. Asante sana Wakenya wenzangu.